Mbali na hayo, chama tawala cha UDA kimeafikia kumwondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama naibu mwenyekiti wa chama hicho. Kimemteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu mwenyekiti. Katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar amekuwa akidai wadhifa wa naibu mwenyekiti upo wazi kutokana na kuondolewa kwa Gachagua ofisini na bunge la kitaifa na lile la seneti. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi. Said Your Excellency, sir, I now wish to declare you the official deputy party leader. Ni mwenyekiti wa chama cha UDA Cecil Mbarire ambaye amemtangaza rasmi naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu kiongozi wa chama hicho. Hatua hii imechukuliwa baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini na mabunge yote mawili la kitaifa na seneti. Constitution, Your Excellency. You are a professor of law, so I know you understand this document very, very well. May it guide you as you continue to lead this party as a deputy party leader. Kindiki amesifia utendakazi wa mabunge hayo, ambapo ametaja kuwa yalionyesha ukomavu wa kidemokrasia nchini kwa kumbandua Gachagua mamlakani. Kumekuwa na mabadiliko katika ofisi ya naibu rais, na kulingana na katiba ya nchi yetu na shughuli ambazo zimefanywa na bunge la kitaifa, bunge la seneti na mahakama zetu, utaratibu ambao umefuatiliwa umeleta mabadiliko katika nafasi ofisi ya naibu rais. Hata hivyo, amesema uongozi wa chama hicho upo imara baada ya kuhakikisha unajaza nafasi iliyoachwa wazi kwenye chama chini ya muda unaofaa. Nataka nishukuru chama chetu cha UDA vilevile kwa kuharakisha mabadiliko ambayo itawezesha chama kuendelea kusikia na mwanga katika taratibu na viongozi wa chama. Naibu wa rais ameahidi kushirikiana na wanachama wengine ili kuimarisha umoja, utendakazi na demokrasia ya chama hicho. Tafanya kazi na vyombo vyote na vitengo vyote vya chama chetu, kwanza nikiwa mwanachama, kwa sababu sisi zote ni wanachama wa UDA. Kwa sasa Kindiki ana kibarua cha kuongoza mikutano ya chama hicho tawala iwapo kiongozi wa chama ambaye ni Rais William Ruto hayupo. Awali chama hicho kimekuwa kikikumbwa na mgogoro wa uongozi uliopelekea kutimuliwa kwa katibu mkuu Cleophas Malala. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.